namna nimeelezea nyinyi nyuma ni muhimu sana kazi ambayo tunafanya kwa Afrika na ulimwengu dunia. Ya kwanza, hizi terrorists ambao tunapigana nao hapa ninasumbua nyumbani. Tumepata hizi terrorists ya ADF mingi hapa sana. Kumbe wana train hapa. Wale sasa hivi wanasumbua Nigeria, Boko Haram, wana train nao hapa. Yote wanatoka hapa. So kazi ambayo ninafanya iko muhimu sana. Alafu ingine muhimu ambao jana rais na CLF amesema, mchunge ID. Namna tumeshinda hawa. Wanaenda kukuja na uniform ya TFG kurupuka katikati yetu. Platoon commanders, company commanders, section commanders, kila askari muhakikishe kwamba unachunga mwezi yako. Hii ni sehemu ya undugu kubwa sana hapa Somalia. Hii ni sehemu ya urafiki kubwa sana Somalia. Lakini adui kusongeleza defense, muhakikisha mumuua adui. Tuko pamoja? Yes, sir. Any Al-Shabaab who tries to attack us must die. There is no mediation on that.